Kashago haezi enda kwa ofisi, anaenda kama nani? Saini raia. Na mimi nilisema niko na kazi ya tingatinga kisiagi. Kashago anakosea kwenda kotini, akuja kwa rera wote, asiage kwa tingatinga. Mimi pia niko na ajira. Nipe Kashago kazi, hiyo 3000 ninalipa mtu nyumbani, nimrudishe upande wa kuku, Kashago ashike engine, apunguze tu. Kenya iko mahali pabaya. Atuko safe, mtu asikudanganye wewe uko safe. Wewe pia uko safe, Kashago pia kama ni tajiri na anaona hayuko safe. Na wewe mwenyewe na wewe. Wewe maskini, mimi na wewe ambao tunakazo wetu. Atujui hata harufu ya state house inakaaje. Kashagwa hawezi rudi kwa ofisi kwa sababu aliambia wa Kenya deep state ilikuwa inataka kumuua. Na mimi naambia court, msifanye mistake. Don't play mistake ya kurudisha Kashagwa kwa uongozi. Tutakimalizana na Kashagwa, anakujia sisi. Sisi Ruto tuko tayari tukujie tu. But pia sisi 2027 tunakukujia. Upende usipende. Hapana. Wewe. Wewe. 2027 kama Ruto utakuwa mbele, utatuambia hizo kura umetoa wapi. Utatueleza kina kaubaka. Ni nani amekuweka mbele na nani amekupatia ruhusa ukue mbele ya uongozi? Hata Ruto apee Kindiki hiyo kiti. Mount Kenya watapigia Ruto kura 2027. Hiyo ni ukweli 100%. Hiyo ni ukweli. Ni kama kutoa msumari kwa kidonda, inaendelea kupona, tena unadunga. Hakuna kitu umefanya. Ruto hata ukipea Kindiki hiyo deputy president, wewe na Mount Kenya mumemalizana kabisa. Mimi kama Nurokanga sijaajiriwa kwa kampuni yoyote. Kwa familia yetu hakuna mtu ameajiriwa. Wale watu wanafanya kazi katweni pesa. Mimi sina haja. I don't care. Mukatwe, musikatwe, I don't care. Ruto hata kata 80% kwa wale wafanya kazi. Kuna mtu anakaa pata milioni 10. Kata milioni 5, nyumba zijengwe, watu wakae ndani. Period. Asante sana Mr. Speaker. Mimi Nuru Okanga niko kwa flow. Unajua mimi nashangaa sana na nimeshtuka. Hivyo kama vijana wanapiga hapa siasa na kumba wajui katiba ya Kenya inasema nini na ilianzia wapi na inaishia wapi. Ati mtu anakuja hapa kusema Filomena Mwilu ana power. Wana rudi kwa shule usome. Filomena Mwilu Chief Justice Martha Koome. Yeye ndio president number 1. Wa mahakama. Filomena Mwilu ndiye anamfuata ndio deputy wake. Kama president hayuko, kwa nini deputy asifanye kazi ya president? Filomena Mwilu wako kwa katiba ndani. Koome hakukua. Ni kama Ruto ameenda nje. Na majambazi meingilia Kenya. Na ameacha Kashagwa. Kashagwa hezi amrisha jeshi toke nje kukabiliana na majambazi. Angojee Ruto akuje. Angoje Ruto akuje kama tumeuliwa sisi wote. Hii kesi ni emergency. Unajua mnapiga hapa siasa, amjui katiba ya Kenya inasema nini? Kenya saa hii hatuna deputy president. Tuko na president peke yake. Tuko na impeached deputy president na tuko na nominated ambaye hajakula Biblia, hayuko kwa ofisi. Kashago hayuko kwa ofisi, Kindiki hayuko kwa ofisi. Kwa hivyo hii kesi lazima ifajike haraka iwezekanavyo. Kenya itapate deputy president. Kashago haezi enda kwa ofisi, anaenda kama nani? Saini raia. Na mimi nilisema niko na kazi ya tingatinga kisiagi. Kashago anakosea kwenda kotini, akuja kwa rera wote, asiage kwa tingatinga. Mimi pia niko na ajira. Nipe Kashago kazi, hiyo 3000 ninalipa mtu nyumbani, nimrudishe upande wa kuku, Kashago ashike engine, apunguze tu. Lazima tupige siasa tukijua katiba inasema nini na inaeleza namna gani. Hatuwezi chukua vitu zenye ziko serious
tuweke mchezo, atufulomena mwilu, ana power. Kwa nini wanachagua mtu na debitu wake? Basi kama ingekuwa hivyo, Ruto angeenda loni, angekuwa president peke yake. Kwa nini wanaweka debut na president? Leo nimekuwa citizen, habi, mkuu wa sheria, mwenye anajua, amesema ya kwamba saa hii, Kenya iko mahali pabaya. Atuko safe, mtu asikudanganye wewe uko safe. Wewe pia uko safe, kashako pia kama ni tajiri, na anaona hayuko safe. Na wewe mwenyenye? Naolea. Wewe maskini, mimi na wewe ambayo tunakaa Soweto, atujui hata harufu ya state house inakaa aje. Kashagwa hawezi rudi kwa ofisi kwa sababu aliambia wa Kenya deep state ilikuwa inataka kumuua. Watakaje na Ruto kwa meza moja na alikuwa anataka kumuua mwenyewe na mdomo yake alitamka wataweza majezi. Lazima tuangalie, na mimi naambia court, msifanye mistake, don't play mistake ya kurudisha kashaka kwa uongo. Mujaribu. Kashaka venye ameenda. Aendanga kienda nyumbani. Tunajua. Mr. Speaker, tunajua. Tunajua maisha imetufinya. Na tunajua tukimalizana, Kashagwa Ruto akimalizana na Kashagwa, anakujia sisi. Sisi Ruto tuko tiyaru tukujie tu. But pia sisi 2027 tunakukujia. Upende usipende. Hapana. Wewe. Wewe. Ruto. Wewe. Wewe. Mr. Speaker, tunapoongea saa hii, kuna baadhi ya watu wako na maisha ngumu. Enda hapa Kinyatta Hospital, dawa ya 50 bob unatumwa nje kununua. Yani private iko na dawa, government haina dawa. Hiyo ni maisha gani? Hiyo ni maisha gani mnataka tukai? Alafu wewe unakuja hapa kusema ati Ruto tano tena. My friend, 2027, kama Ruto utakuwa mbele, utatuambia hizo kura umetoa wapi? Utatueleza kinagaubaga. Ni nani amekuweka mbele na nani amekupatia ruhusa ukue mbele ya uongozi? Kwa sababu wacheni niwaambie. Okay, thank you. Can you give me 4 minutes? Mr. Speaker, watu wa Mount Kenya, hata Ruto apee Kindiki hiyo kiti, Mount Kenya watapigia Ruto kura 2027. Hiyo ni ukweli 100%. Hiyo ni ukweli. Ruto kama angetaka, kama Ruto ataki watu wa Mount Kenya, achukue hiyo kiti ya deputy president, apee Musalia Mudavadi. Lakini mambo ya kurudisha Mount Kenya ni kama kutoa msumari kwa kidonda, inaendelea kupona, tena unadunga. Hakuna kitu umefanya. Ruto hata ukipea Kindiki hiyo deputy president, wewe na Mount Kenya mumemalizana kabisa. Sasa hiyo kina ndinjoro hawezi tembea Mount Kenya. Yo amembichi Kashagwa. Mwisho nikiongelea hii mambo ya koti, nimesema ya kwamba house levy, watu waendelee kukatwa pesa, nyumba zijengwe. Mimi kama Nurokanga sijaajiriwa kwa kampuni yoyote. Kwa familia yetu hakuna mtu ameajiriwa. Wale watu wanafanya kazi, katweni pesa. Mimi sina haja. I don't care. Mukatwe, musikatwe, I don't care. Ruto hata kata 80% kwa wale wafanya kazi. Kuna mtu anakaa pata milioni 10. Kata milioni 5, nyumba zijengwe, watu wakae ndani. Period. Thank you, Mr. Speaker, and welcome Attorney General wa Bunge.